Kwa mara nyingine tena, mwigizaji maarufu wa filamu hapa nchini Burundi, Ibrahim Ismail, kwa jina maarufu Christian Omari, haimaanishi kama ndio tayari kitabu nafasi kwa kuoa ile msichana mshakupenda sana. Baada ya Wife of My Life, sasa anagonga jiji la Bujumbura na filamu mpya ambayo inaitwa Question House, iliyoshiriki waigizaji wakubwa hapa nchini Burundi kama Sururu Jafar Alvin. Christian Omari, mimi sikupenda kuja kuishi hapa, lakini dada yako ndio kanilazimisha. Na yule mwanamuziki maarufu nchini Burundi, Chanel Queen. Mimi sijui chenye atanambia mtu nani. Nancy Ami Fidel. Nikumuona na kumfahamisha kunaenda zangu. Ima na Subira Amandina. Mwasimuza kama chupa yako kwa Burundi. Bila kumsahau na yule kijana anayevunja mbavu kwa vichekesho, JC wa Kulampa. Bosi na mupa bika hapa. Dikumana Omar, Dr. Ajoba. Kwa kuwa ugonjwa unakuja haraka, lakini unatoka taratibu. Question House ni filamu ambayo itakuacha katika hati. Alafu usisahau kuwa ofisini. Alvin, why? Mbona hii siku umeletwa siku leo? Kwani umekusia nini? Mimi ni shemeji yako. Haimaanishi kama ndio tayari kitabu nafasi kwa kuoa wewe. Hata na mimi pia nakupenda mpenzi wangu. Usijaribu kudanganyika na sukari ya pipi kuingia chai. Hapo nakupenda. Sana. Ni mwanamke mzuri na ana kila sifa. Aisee, unamkia vizuri. Na sizani kama niko tayari kukutesa. Nimetoka sawa bebe. Hawezi kuondoka humu ndani. Mbona unapora kupoteza muda wako wakati kukaa katika TV na kunywa vinywaji kama hivi? Anafahamu wajibu wake kukaza. Tumika sawa, asipotumika sawa. Arrijalu kawamuna la nisai. Mimi mwanaume ninachokwambia wewe. Mbona unaikaa kimya? Nafikiria labda uko na unanitongia tongia ka sheria kako. Kuniachisha kazi. Because there is a chemical. Yo, baby. Yo, baby. Acha nikuache na ndugu zako. Nahisi kwamba mwisho wake tutakuwa mbaya kutokana na hali ambayo anaendesha puta mimi ama ndugu yake. Ndugu yake anashindwa kumjali katika hali kama hii. Na wala ukisema kwamba mimi labda si wa ndugu yako, ni mtu ambaye labda tulikutana tu hivi.